nimeamua kuolewa na maboy Dando. Kitu ya kwanza nilikuwa nianza na Dandora Hip Hop City, niko huko down tukiwa na kina Julie. But kwa saizi nilikuwa nimeamua nikuja hapa Disek at least niongee na vijana wangu kuhusu Kenya Youth for Tribe Zero. I think ndio wasema kwa economically empowered. Sasa zingine hata tukiongea kuhusu ukabila and whatever. I make sense kama mse yako poa. Ndio. But pia ukifikiria poa, hatuwezi ongea kuhusu kwa poa kama hizi vitu bado ni issue. So na mimi nashukuru sana yani mtaa. Venye nirudi kufanya ma project yani juu ni kwa nime lose kwa while. So nirudi kufanya ma project. The more naingia mdi, the more nafeel nikaa bado yani kazi kutoka because sasa nawe na feel poa kutembea. Si wote kama youth tunaweza make kulingana na bidii yako na vile umeamua in life. So miche inazambia vijana kuachana na vitu za drug abuse, kuachana na vitu za tribalism, kuachana na vitu za hizi vitu za immorality zote. At least tuwe pamoja, tujue ni nini tunataka in future. Mara moja pia tumekuja kuna wanasiasa wanatudanganya tu kabila na vitu tofauti. Na tumeona tunaweza fight through njia moja. Through sports, through music, yani in an artist way. Msekaa mimi nikitoka place, wherever niko, you see issues, wana ishi place ingine. Muona mimi naweza saidia wasee sana. Muona mimi naweza kukolea ama nini, but saa zingine nikikaa nawe zaidi na naweza niwende unaweza niokolea. Ama unaweza niokolea na wewe ndio ujue. Niliamua at least kuja na kitu, huku ndio kwenye nimetokea na kwenye nimegrowia, Dandora Phase 2. So chenge si watu na vijana waache ukabila, waache fight zenyazifai na waache kujichukua chini yani. Unaweza toka gate na ufike mahali. Example ni mob sana. Kuna watu kaa kina Jagua, kuna watu kaa kina Wanyama. Sikapiga Juliani, kila mtu ajia Juliani na jia hivo. Utawala mtu wangu, Juliani mtu try kufight sana mana ukabila na mana maskini kwa vijana huku Dando, mazee Island, finest. Na mimi pia niko hapa kwa kid mwenyewe mazee juu hata mimi na try kufight through njia zote, through sports, Juliani pale kwa mziki, kila zingi, watu tofauti wengine wote mazee. Nikiwa na vijana wangu akina Cheri hapa hivi, Phase 2 Dando, peace, peace, love and unity mazee.